illegal demonstrations, illegal and inconsiderate processions. Rais wa Uganda, Yoweri Kaguta Museveni, ametoa onyo kwa vijana watakaojaribu kuandamana nchini humo kwamba wanachezea moto na kwamba watajuta. Katika hotuba kwa taifa siku ya Jumamosi, Museveni ametangaza kwamba hatakubali mtu yeyote kuandamana na kuharibu mali ya umma na kwamba hautakuwepo msamaha kwa watakaodhubutu kuzua ghasia. These people are unfair and inconsiderate, and they should check themselves. We shall have no alternative but to check them. My question is, what right then do you have to seek to generate chaotic behavior? What right do you have? We are busy producing wealth. You are getting cheap food. Other people in the other parts of the world are starving. They are crying for hunger. And you here, you want to disturb us. You are playing with fire, because we cannot allow you to disturb us. Onyo la Museveni linajiri siku chache tu baada ya upinzani kuwataka vijana nchini humo kusimama na kupinga utawala wake katika hatua wanayotaja kwamba ni ya kulenga kumng'atua madarakani. Baadhi ya vijana walikuwa wameonya kwamba wataandamana hadi bungeni kupinga kile wanataja kama ufisadi uliokithiri miongoni mwa viongozi wa juu wa serikali ya Museveni.